Aya ya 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 chapa tam to akutubai anga smoky for man umeambwa na modem gani ukamido Mr. Malosh Ati Malosh eh hey, Mr. Malonza eh hey, naona jokes for man ati Mr. Malosh lakini psycho hivi ni wote kuna tubai ya smoky kila asubuhi dom nasikia kwanza nyi mko form eh hey, ukumbo uko shoo yusima ai we iko hivi Sisi, tuko form 2 si wote na tutakangi meno kwanza unaitwa Alvin Gaddafi. Saiko hivi gadanyo, smoki unanunua ama ununui. Ati amtaki meno. Eh, si atakangi meno naweza kuchafua, atakangi meno. Sawa, ninyi tu mmeamua kuwa vibogoyo leo. Eh, kivo kumbuki kwa serious, hebu nishikizi pia tukutane daru wala. Kuja wale gadanyo na wewe kwa nia ujui jokes. Kuja hapa. Wale kwa nia ujui jokes. Waleo kumba na nilikuambia tuwe boys ni mauru, wa usha kufa wee. Wamambia tuta kuona mfuli ya nguo na unamuosha kila siku, wadha usuo mekufa. Nyindo mnatumia ngama form 1 sapa vibaya, sindio? Takuwa! Gadanyo hizo misikuwa na ubaya gadanyo, wala isikuwa na ubaya. Sindio, nyindo mnatumia ngama form 1 sapa vibaya, sindio? Chino na ninyonga pole wala istai kupiga tena. Wale gadanyo mina familia. Mina familia gadanyo nsame. Leo kuma misiwezi kusaidia na chini acha nipige nduru watu wakuje. Gadanyo hizo wala sitaona. Ajukta na mtu kama mimi sio. Leo utajua ujuku.